Chuti wakunze ibiganiro vy'inkino bica kuri Ndoni TV ndabaramutsa nongera kandi nkabayikaze bivanye naho muherereye muri kano kanya nko mubizi rero Ndoni TV idasiba ko mwibazanira makuru ashushe y'inkino cyane cyane ku bakinyi b'abarundi bakina hani wacu ndese no hanze y'igihugu abarurizi abarongozi abakinyi bakera hamwe n'abandi batandukanye nko mubizi rero muri kuno kwezi ari ukwezi kw'abakinyi benshi baba bari mu karuhuko cyane cyane abakinyi b'abarundi basanzwe bakina hanze bari hano mu gihugu atuvuga yuko uno munsi tukaba turi kumwe rero na Ndayishimiye Yusuf Nyange mukaba muzi neza yuko Ndayishimiye Yusuf Nyange yatanguye carrière yiwe hano mu Burundi mu nyuma acha yerekeza hariya mu gihugu cha Turkey mu mugwa Malatya Sport nigeza arangiza n'umwaka yaciye yifuzwa n'umugwi wa Istanbul carrière ya Ndayishimiye Yusuf Nyange yari meze gute mukanya turaza kuvugana mu rurimi gwigiswa iri kugira ashobe kudusigurira neza ubuzima mawe cyangwa carrière yiwe y'umupira w'amaguru Ndayishimiye Yusuf Nyange salamu alaykum wa alaykum salam wa rahmatullah na we Ndayishimiye Yusuf Nyange we ni baadhi ya wachezaji ambao wa kimataifa wachezaji wa Burundi lakini wengi hawajui carrière yake carrière yako ilikuwa vipi hawajui chimbuko lako la mpira ulianzia wapi mimi nilianza kucheza ilikuwa ku Cade Saint Augustin sikumbuki ilikuwa mwaka gani sasa kumbuka vizuri kwa miaka mingapi pale nianza ingali mdogo sana walitia ma tournoi donc tukafanya tournoi après le tournoi ilikuwa minime après hapo wakafanya fan selection selection alifanya ndio ikakuwa wakatoa zikuwa kipe mbili pale kwa Saint Augustin na PVP sasa mimi sikupata bahati kuchaguliwa kwa ile wa juro wa PVP donc ndio ilikuwa ekipe iko strong na ile selection pande kwa Jonathan wote na wengine sikumbuki ni wangapi wakaenda kwa ile PVP so wale tulikuwa tulibakia sisi kanya tupata nafasi kwenda huko ndo wakaunda timu nyingine inaitwa Saint Augustin. Na baada ya hapo sasa ilikuwa vipi ulitoka hapo kujielekeza wapi? No nitoka pale cheza miaka mingi sana pale sababu nianza niko mtoto. Nianza una miaka mingapi? I think mitisa kabisa. Na watu ambao wanataka kujua Ndayishimiye Yusuf Nyange na miaka mingapi kwa sasa? Miaka 22 lakini mwezi wa 10 nianza 23. Na baadaye sasa ukaenda kujielekeza nitoka pale ukajielekeza ya nilianza pale après pale sasa nitoka pale kanda 3e division ekipe ya Mukaza ekipe ya Nyekese nicheza 3e division me atukufanikio tukatoka wa pili so wa kwanza unajua 3e division kocheza za Bilimani na za Bujumbura Interpetro ndio kalichikalifie kwa ekipe za Bujumbura na Standard nikafika pia tena bahati ya kucheza kwa Interpetro sente petrol wakatotoa machi kama ilikuwa kama demi finale nakumbuka wakatoa après pale njo ngangu ya mpira pale mtu lazima ikabidiisha ngafika naenda kule jere deuxième division na ulikuwa unacheza kama mchezaji wa katikati vile vile hapana wakati ngali mdogo nianza kucheza ku half ya droite tukaza gauche na droite pote wakaja kunigeuza katikati pale kwa pale mkadeni kaanza kurudia tena kucheza max mwaka mwisho sababu washuni kwa nicheza nao ni miaka mingi sana ile ekipe ikakuta vile vya tungali wa jina tuwa mimi nasema mimi ndo chefu mwenzangu no nikaamua tu peke nikasema no mimi si sikuchata defense na tenze katikati kitu kama hicho na baada ya ulijirekeza timu ya Lelier carrière yako ilikuwa vipi hali iliendeleaje katika timu ya Lelier havikuwa rahisi kwa sababu kama mechi sita za mwanzo sikupata hata nafasi ya kuingia kwenye listi ya wachezaji 18 lakini fa mazoezi na kujua kila kitu na changamoto zake kwa sababu pia nitoka nilikuwa wanasema wanjele mzuri nini lakini wakati fika kule Lyon kwa vile hakuna ambacho nishafanya ili donc hakuna mwananijua nilikuwa obligé kwa mvumilivu na nikapata chance kucheza match ya phase ile ya mwisho nakumbuka kwanza na Prince lui kaza karibia 20 minute ya mwisho nikapata chance ya 20 minute nikaonyesha chenye niko kuanzia pale ndo nikakuwa titulaire ndis kitabu. Na baada nafikiri kwamba ulitoka Lelier ukajielekeza Aigle Noir ilikuwa vipi utoke pale ujielekeze Aigle Noir nani ambaye alikutafuta alikuja kukutoa pale Lelier na kukupeleka timu kwa katika timu ya Aigle Noir. Kwanza naona ni coach Jocelyn Bifuza kwa sababu nicheza kule Lelier tukatoka kwanza bado match 3 na tumalize msimu wa 2e division.
Donc kwa zile match tatu za mwisho yeye kuniongea na mimi kwa sababu alikuwa na prepare ile moins de 20 ans ilienda kucheza na Nigeria ile ya kumenda kina Sule wakini palikuwa shule njio wengi pale yeye kuniita mimi nakumbuka alikuwa Mramazani nikakaa nyumbani tu nikasikia simu ananiambia kwamba hapo ndio kilionao anaanza kujulikana nini akaniambia wakanipigia tu simu saa 9 kitu kama hicho day then ndo nipigia simu Mustafa na sawa akaniambia akaambia njoo federasio pako mazoezi ya Aigle Noir president referee anataka kuona ndio nisani sikia vile ngasema Aigle Noir nikavaa kanzu faster nikachukua budget ambaye sina déplacement ambaye achukua déplacement da kulipia sani fika pale kumekuta palikuwa match ya Aigle Noir ya Mikali na Vitalo ile Vitalo ilikuwa akina Haji akina Demunga Shasiri Lodi ya Benjamin ile nafikiri mwaka 2017 16 yani ile ilikuwa kuna wako ndani na wenyewe wako nje ni wale wale wanafanana sali fika pale kashuka bajaji kachoma mimi naingia kwa mazoezi naingia kwa mazoezi nasikia kama ni Vitalo alikosea goal kasikia fujo za fans kasema hiyo macho hizo nipime kwa anifukuza kabisa lakini nika pale na kumbuka Yesu ndo ilikuwa siku yangu ya kwanza mimi na Cedric Mavugo Titi cheza kipindi cha pili na kwa kuja siku hiyo hiyo Mavugo yeye alinipigia simu pale ku start na kacheza pale dakika zangu 45 après pale ndo mzee nikaona premier president kwa alitupatia nikasema ah ni sufrim dezime kipe kwa nina kwanza poenga lijeno na napata hizi franga match moja tu tena mikali ah kule sirudi kabisa hata hiyo aje sio sikurudi ndio nilikuwa mwanzo za Aigle Noir na baada Aigle Noir baada sasa ya hapo tuliona ulicheza misimu mingapi Aigle Noir I think mine mine kabisa sasa mianza 2016 2017 17 18 18 19 19 20 yeah kuanzia chini mpaka unafikia Aigle Noir ni changamoto zipi ambazo andaishime Yusuf Nyange nenda anapitia Mchanzo kwa naweza kusema kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu na wazazi wangu kwa sababu singefika hapa kama wazazi wasingeni support you know. Wazazi wamenisaidia sana na nipitia mitihani mingi sana. Una sio watoto tulizaliwa kwa familia za kimaskini unaona. Una hata pesa kununua kiatu na na nyumbani ndio hivyo tena. Maisha magumu lakini nianza kusema wazazi kwa sababu mzazi wangu alikuwa ananiambia kila siku sasa mamangu alikuwa ananiambia usikatike moyo. Jua chukua tafuta maisha yako. Nakumbuka hata masomo sikuweza kumaliza. So kwamba ilikuwa national nilipia pesa masomo no. Like nilikuwa ile kusema ya nilikuwa nasema napenda mimi siku moja nikae na wazazi wangu. Waona wa, kwa nini tulizama wanaume na faida kuzama wanaume. Sababu nilikuwa nizama ali ya nyumbani wadogo zangu wote nizama baba wangu kwanza anakuwa ikifika mzongo akifrene mimi nitaishi aje. Wadogo zangu wataishi aje. Sababu nyumbani hatuna kitu no. Chanza kusema like wazazi sana wamenisaidia sana kabisa kwenye maisha yangu. Na Shimie Yusuf Nyange uko mtoto wangapi katika familia? Uko mtoto wangapi katika familia watoto wangapi? Normalement kwa mangu tuko watatu, mimi ndo wa kwanza. Lakini kitianga sio to total tuko 8 na mimi ndo wa kwanza. Na nilikuwa mdogo wangu hapa wa pili na watatu na yuko hapa kutumbua mangu ni anifuata. Lakini normalement tuko wanane kwa ujumla. Miaka minne Aigle Noir de Fighters ilikuwa vipi dili kwanza kabla ya baada ya Aigle Noir wakati uko katika timu ya Aigle Noir ulienda kufanya jaribio mbili Uturuki lakini ukafeli ilikuwa vipi na ulikosa nini ili uweze kufaulu mitihani hiyo unajua leo nyumbani niko chini sana kabisa tena usitoshi mimi nilienda premier division mwa Aigle Noir kwa miaka miezi misita miezi misita ndio nikatoka pale nikaenda Uturuki afuti za matimu ambao zito timu naenda kufanya kwa mazoezi ya nikafanya majaribio pale donc sikupata chance kwa kimo kipe kwa timu gani Galatasaray sikupata chance au tazama kipe kubwa akanambia akaniproposer ni sinyo kipe B donc agent wangu akasema hapana haiwezekani Dennis Kadito ndio akasema haiwezekani akanambia Yusuf sio chance so bakiwa napambana niko hapa nitakusaidia deals zingali nyingi rudia nyumbani usivunjike moyo endelea kupambana hapo siku utafika na ukitoka hapo nafikiri ukajielekeza Uholanzi kama siku saba no nilirudia Uturuki nilirudia Burundi après pale tena mwaka kufuatia tena nikacheza tena fazi ali tena nikatoka pale nikaenda Lithuania lakini nilipitia Uholanzi na nenda Lithuania
kafa majaribio lakini hali haikuwa nzuri, unaona, hali haikuwa nzuri kabisa. Donc penikuwa niko na huko inafanana. Après pale majaribio kanambia tena Dennis kanambia donc na hapa hakuna chini atakufanyia, hakuna yani nikupoteza time bure. Mimi nikamwambia nisharudia nyumbani sana. Wani sibaki. Ili ya kusepa yao, ilikuwa vipi ili ya kupenya, ubaki yao, uvumilie tuwe mvumilie. Ni ya maisha. Okay, pako matatizo, lakini nikicheza vizuri, naanza kupata chance. Kwa sababu, soma moja kucheza nyumbani, mimi sipa kwa vibaya aje, lakini soma moja kucheza Burundi, akanambia no haiwezekani. Kwa obligé kurentre. Kapiga tesa miaka miwili sasa ndo kapuka, ukapata tena dili sasa la kwenda Malatya Sport. Ndiyo. Na ilikuwa vipi sasa Malatya Sport, dili ilikuwa vipi, ni kadito au ulipata wengine agent ambaye alikupeleka? No, agent ambaye nilipata ni mwalikuwa naona ile AFCON ya under 20. Pano cheza Chancel akina Mabano, donc aliona gisi Mabano yuko anacheza, ikabidi akana ongea na Mabano kwenye mawasiliano ya simu na SMS au WhatsApp. Après pala kaja kuchunguza katika ile national team, washuru wengi walikuwa kaangalia Chospin, Mustafa, Fales, Héritier, washuru wengi wa Noegle Noir. Ikabidi ajuze hii Egle Noir ni nini, unaona? Na chance ambayo nipata sababu ile mwaka tichukua kupe zote. Sasa akabidi aje kuzama kunini YouTube kuangalia ekipe ile Egle Noir iko na washuru wengi. Why? Après bana kumuka Chancel ndai aliniandikia akaniambia pako washa kuna kuuliza. Nikamwambia acha gani kumuka ta Kiingereza nilikuwa sijui, naona Faransa chenye ndo hivyo. Nikamwambia Chancel ongea naye kisha utaniambia. Ule acha sasa kuja kuangalia video. Akamuuliza Chancel uje ni wapi? Akagistwa zamu bana katika atamuza huyo ni wapi au ni mkubwa John akuja. Na nakumbuka ile competition ilikuwa in 2 months, naona niza 20 years, you know. In 2 months wakakuwa wakanambia siwezi kucheza, nikakuwa bije kubakia Afrika hapa Burundi. Sali aliona zile video akamwambia Chancel, yani kapika nikaona ongea naye kupitia Chancel sababu kwa sijui Kiingereza kitu hata kimoja. Na Didi sasa ndio likawa hapo, uliona nafasi nyingine uliendo anafanya jaribio. Je, ilikuwa vipi Malatya Sport ulifanya jaribio? Haikuwa jaribio, lakini ndio ile naanza kusema kwamba maisha kaka sio kazi rahisi. Naomba kumilio sana. Ilikuwa jaribio. Nilitoka Afrika kwa sababu nikurudisha nyuma kidogo. Pako match cheza under 23, cheza na nini? Sudan Decide. Ile match ni kwako tumechezea Uganda. Mimi ndani niko na bagage zangu kila kitu. Naenda pale après match nilikuwa dini kwa taka niende Norvège I think. Après pale ngapata deshere nikachanika ile siku ya match, nikachanika nyama, nikaanzikia tu lajani kama gisi ilikuwa ya test, donc siwezi kuforce, nikaja huko ngaja kuumia bidu karibiki hapo, nikarudia na wengine Burundi. Akani force sufu njoo huko kuna shida, mimi ndakupeleka tiriki, lakini anza upite kupita kwa birahisi kwako. Ningambia test siwezi na kufanya tena, nikamesha fanya vitu vingi sana, lakini na sina chance. Pakiwa chance kwenda kusai nitaenda, lakini fanya test tena never, siwezi. Après hapo ndo akanambia njoo Malatya ya Uturuki, akanambia anakuja kusign direct. Ndio kusema kuvumilia. Nifika pale tukua wachezaji wawili na wengine mmoja vento wa Remy. Alikuwa kutoka Nice ya France. Fernando Stepa mmoja wa Biro alikuwa tu sign direct. Kitu kafika pale, mimi akaniweka pembeni. Akasema huyu hatumjui. Na pako liste ya jurengi sana foreigners. Wao nataka msign na haraka. No, atulie kwanza. Tuenda kubiro na mwenzangu akasaini, nikarudia kwa hoteli. Ikani sumua sami tuwa nifanyi nini? Ule agent wangu akanambia utafanya mazoezi kama haujasema. Mimi nikamwambia wali nitoa nyumbani juu kuja kufanya hivi. Kimwisho nikaona sasa sina choice. Nifanya mazoezi, nakumbuka ilikuwa siku 11. Nifanya mazoezi siku 11, 12 ndo nikasaini. Mazoezi labda ndio alikufanya waone kwamba wewe ni bora. Ndiyo, kwa sababu nakumbuka hapa nyuma nishatoka agent wangu aliniambia kwamba palikuwa tukaribia watano wa sita wako wapendi mimi ni sahihi. Sawa, wanauliza mtu ni nani, Burundi ni nini? Njuri gana Burundi ambaye anajulikana? Hakuna. Donc, aino sana anajulikana na kina gae? Na wengi wafuatilia na Waturuki. Sio watu songo wafuatilia mipira sana ngoti ligi za wengine. No. Wana uzalendo wa kupenda vitu vyao kuliko kabisa.
Ndo nikakua hivyo, nikavumilia zosiku ndogo, nikasema, ishafika sina shua, donk. Nisha kusema rapili, acha mwambie Mungu wangu, ni focus, pengine ndo chance. Yeah. Na kuna taarifa ambazo zilisema kwamba ulinunuliwa pesa kiwango cha chini sana, kama dola elfu, euro 40,000, hii ni kweli? Ndiyo. Na euro 40,000 wamekuja kukuzisha milioni 2. Hivi kweli hakuna yule ambaye anaweza kusema kwamba hichi ni kitu ambacho tunajutia kusema kwamba tunajutia kwa nini Ndayishimiye Yusuf Nyange hatukumsajili mapema? No, najua ndio nasema maisha ni Mungu, na Mwenyezi Mungu ndo anapanga kila kitu. Mimi siwezi kupanga, siwezi kupanga kitu, nasema kwamba hichi ndo kikubwa kwangu, yani chindo bora kabisa kwangu. No, wewe na plani kama binadamu na tamaa kama za wengine, lakini finally nakuwa natulia na sema Mungu nisaidie nishe njia na shoo ambayo nitachukua iwe nzuri kwangu. Na umecheza Malatya Sport, kama umecheza umeanza benchi, lakini umepewa nafasi ya kwanza, umefanya vizuri, ya pili ya tatu ukawa unaofungia mabao, ni siri ipi ambayo ulikuwa unatumia? Uvumilivu. Na uvumilivu kaka. Mimi kila kitu nasema ni kuvumilia tu na kuomba Mwenyezi Mungu. Kwa sababu nikaa pale, game yangu kwanza nakumbuka ni kwa sababu kocha ambaye alisema ni sign, ilikuwa ndo game yake ya mwisho. Wanamfukuza yeye. Donc akasema tushapiga tena 2-0 game, akasema anapabakia dakika 6. Acha mungu na huyu acheze. Hata mimi naenda. Pengine mwezi dakika 6 atafanya kitu, mimi natoka, mimi mwenye atakuja kwa idea. Na Mungu akanisaidia dakika 6 nilicheza na tukosha pata tena red card. Dakika 6 za mwisho. Ndio. Nikajikaza kugusa mpira karibu mitano hivyo misita vitu kama hivi. Baada hapo nikarantia, watu kaanza kuniambia courage, tunaona hapa kwa kitu, pambana. Kocha ambaye alikuja akasema niliona ujueli na ni mdogo, anatoka Burundi, lakini kama iko serious na kimwa kutumika naweza katoka iko kitu. Na baadaye hapo mechi ya pili nilikutana na timu gani? Mechi ya pili na mechi za kufuata kwanza sikucheza, ndo pakaja ile tatizo la COVID. Après pale sasa tunarudia. Nakumbuka game yangu kwanza ilikuwa ni ile ya Fenerbahce ya ule coach. Kwa fa mazoezi nini? Akanipima sasa kufo ile wing. Mazoezi tu nikacheza nikajituma hivyo mjini tu kufonde vya hivyo na. Kana game kama Fenerbahce antuma nende warm up, kasema hapana, siwezi kucheza hii match. Siku believe na. Kafanya warm up baada ya dakika 30. Akanambia niingie tena, game iko 0-0. Hatukoshafungwa moja. Ile naingia uwanjani paka yetu mmoja ambaye alikuwa anatusaidia sana na akapata na red card. Akasema mimi naingia kama mikosi tu. Kila siku yani mimi ni choice ya pili, ya tatu. Naingia mikosi tena kwa sababu chance tatu, lakini tulijituma, nikasaidia nikafunga goli, nikatoa assist hiyo game moja. Lakini tukuja kufungwa goli, babakia sekunde ama tatu hivyo. Kufungwa goli tukapoteza machi 3-2. Ndio ilikuwa mwanzo wangu hapo. Hapo sasa haukurudi tena kukaa benchi nafikiri. No, game ya kufuata tena akanipa confiance, nikaanza. Lakini nitoa kwenye half time kwa sababu na ile mimi sifunga goli sina ile uzoefu, unaona? Nilikuwa nipata hilo kati kama dakika 3 kitu kama hicho, akaona huyu atapata turuje muda wote. Ndio akafika mko nitoa nje. Na baadaye hapo tuliona kama sikusahau haukumaliza hata msimu Ndayishimiye Yusuf Nyange. Tuseme ulifika unajielekeza Istanbul. Ilikuwa vipi? Timu ya Istanbul ikuja kukutafuta vipi? Zilikuwa timu nyingi, unaona. Agent wangu ananiambia timu zipi kama sisi? Ni Galatasaray, palikuwa na Cadiz, palikuwa Anderlecht. Palikuwa na Saint-Étienne, lakini Saint-Étienne wanataka nimalize kwanza msimu huyu, kisha ndo msimu wa kesho ndo nienda. Hapana, hapa katikati pia niliachia. Kaambia inabidi amalize kwanza hapa, akimaliza Gisona iko naendelea anacheza, amchukue. Lakini mimi nikaona nitoa kodi kwa Gisini, nikwambia toka familia zenye tuko maskini, hatuna kitu nini, nikasema acha na mimi nizame, nikatafute challenge mpya sababu hapa okay, nikwanisha confirm nacheza kila game. Sometimes hata nikiwa niko na injury wananiforce nacheza. Kasema hapa ni sasa chapata confidence. Me acha nijaribu. Timu kubwa ni ni changamoto zenyewe ziko jua nini? Yaani kama niko na chenda pata kidogo nisaidie familia yangu. Lakini ukitizama Istanbul za Galatasaray na nyinginezo ni timu kubwa kuliko Istanbul. Kwa nini ulichagua Istanbul? Ajua, kaka sisi nikwambia
mimi na maisha yangu mimi gisiliamua kuishi mimi kama mimi na changamoto ziko nyingi sana na istoshi watu kule wanaanza kuwa nasema oh nishafika kwenye level kubwa kimi najua nasijafika huko but na istoshi mtu anasema kwa Burundi hiyo kitoka tana gisi level za mpira ziko kata sana nikipo kwa sana kaka sana sana kabisa afu istoshi nazama kwenye voo yangu na nchi natoka iko ni fasile nikicheza match moja mbaya kurudia kucheza ni vigumu sana nikashagua pale nikasema acha ndifasi najua kwanza nitakuwa sina pressure afu cha pili nitacheza na nitapata ile adaptation pole pole ya ndo maana nichagua ile type kutoka Afrika kwenda kujielekeza Uturuki hujui lugha hujui kuna vitu kuna changamoto ambazo unapita ilikuwa rahisi no haikuwa rahisi lakini hivi nilisaidia kwa sababu wakati nisaidia ni Malatia kuna mchezaji mmoja aitwa DB ni Mzimbabwe ndo nikuwa donc ingekuwa sina nyumba sina nini unaona like ilifika ile mda wa corona siwezi kuishi kwangu pia kwa kwanza walinipatia nyumba mwanzo I think nipatia nyumba lakini sikuwa pinaishi sina hata pesa nitapika just nani ikabidi niache ile nyumba ndio kuishi thesis corona ikaingia ule rafiki yangu akanambia Yusuf wewe usikishi peke yako njoo tuishi pamoja alinisaidia vitu vingi sana sana Fuzaloha vingine vizuri kabisa. Ulaya tunaona unapewa nyumba ukinunuliwa unapewa gari. Hivi vyote unapewa? Ah ndio. Sio akupi kwa eti ni vyako na lakini vya timu wapatia gari, wapatia nyumba ni kawaida kule. Kwa kila mtu. Tuseme kwamba wewe kwenda kwenye timu ya Malatya Spor ilikuwa ni njia ya kufungulia baadhi ya wachezaji wa Eglar tumemwona Jospe tumemwona Erike tuseme kwamba wewe ulikuwa ni umeparilia njia kutokana na uwezo wako ambao uliweza kuifanyia timu hiyo no siwezi kusema ni mimi kwa sababu kwa kisingo kwa kuanzia mwanzo tulizaliwa watu Mungu hawezi kufoja maliza riski yako na kila mtu kuna chance yake Sozo sema kama mimi ndo nilisababisha wenzangu wakafika kule hapana. Nasema wewe kufanya vizuri, kufanya mambo mazuri, walikuwa na na ule uchu wa kusema acha tuende tutafute tena katika timu ya Eglenor Bad, kuna wachezaji labda kunaweza kuwa kuna wachezaji wazuri kama Nyanya. Ah. Sitaki kuweka hivyo, sitaki kuweka hivyo hapana. Lakini chaanza kusema mimi ni play part yangu kama mimi. Na nikamweka Mwenyezi Mungu mbele, nikaamua kujituma kwa vile naweza. Na Mungu akasaidia. Ndio furaha yangu. Mimi napenda tuko wengi kwa sababu tukiwa tuko wengi heshima itakuwa. Unaona, tukishakuwa rundi wa 5 na 6 tunacheza kule hata tukifika 30 20 itakuwa ni bora zaidi na itakuwa ni fasile sana kwa kila mtu. Ndio. Umenunuliwa dola euro 1040 umetoka umenunuliwa milioni 2 na zaidi za dola kama nao euro kama sikusahau. Wewe ulijisikiaje utoke kwa dola 1040 urukie mpaka kwa milioni 2? Kagi singwambia cha kwanza basha mshukuru Mungu. Basha mshukuru Mwenyezi Mungu afu cha pili na basha kuwa proud na wazazi wangu kwa sababu yote ninganisha vimepita yako nyuma afunga zagi sinifisha nilifika pale first time gisi wanichukulia gisi zarau zilikuwa nyingi lakini nikaangalia kwa miaka tenishi pale hakuna mchezaji yote niliona alinunua hizo franga na nikapata history kwamba kwa miaka yao mitano misita I think toka tawa ingile premier division hakuna jumasha nunulio yo pesa ndio kilikuwa proud na hicho kitu. Tukienda kwenye timu ya taifa tuliona kwenye timu ya taifa ulikuwa unaitwa mara nyingi lakini unakosa nafasi ya kupewa ile bahati ya kuweza kujionyesha. Tuseme kwamba ni kitu gani ambacho ulikuwa unakosa? Je, ni kwa ajili ulikuwa huwezi au ni kwa ajili ulikuwa hujawa professional ndio sababu ilikuwa inakupelekea wewe kutokuwa nafasi katika timu ya taifa? Level ilikuwa ingali chini. Ndio. Nilikuwa ingali na uwezo wa chini sana. Sana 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 kabisa. Unaona uitaki jojo kitu datu mimi naheshimiaga sana wachuri walinitangulia wote kabisa sababu kucheza nje sio kazi rahisi kaka sio kazi rahisi kwanza kumuona mtu anakuja hapo na mkritikia kimona anacheza match ya kimnationali mbaya lakini asikujua bwana aishi kwa kule ni vingapi unaona chemi naweza kusema nilikuwa sina uwezo hata kidogo lakini kwa naonekana kama vile in future baadaye naweza kuja kusaidia ku replace wengine ikiwa wakichoka na yegisi akiendelea kwa ile level yake kwa miaka mbele hii ni future kubwa sana unaona lakini siwezi kusema tini kwa naweza kupinzana na kina Piro, Shasiri, Gaeli, no, hapana kwa sini.
Huko wachezaji ambao waliweza kuwa, waliweza kwenda na walikuwa kwenye kikosi cha kwenda kuandaa mechi mbili za kirafiki mwaka 2019 kipindi timu ya taifa ya Burundi namba Murugamba ilikuwa imejielekeza kucheza mechi za kirafiki Qatar pamoja na Tunisia kama sikusahau. Ndaishimo Yusuf Nyange ulikuwa katika orodha ile, lakini baadaye ulikuja kutolewa katika orodha ile. Wewe ulipokelea vipi kipindi kile ambao wanakutoa katika kikosi kile? Cha kwanza na respect. Na respect yote wamenitangulia. Na wale walipambana sana naona. Paka sisi leo kuna ekipu nasionali inakuwa hivi, watu wanaijua. Hata mwe pia mnakuja mnafanya interview na watu naona. Nguvu kubwa ni wakubwa zetu walitangulia. Unaona? Mimi nilikuwa niko pale, donc kwanza nifurahi kuwa pale. Afu cha pili nazama wale watu wenyewe walifanya qualification. Natizama mimi ni nani mwa wale watu. Hakuna kitu ambacho chenisha sema. Yaani hakuna chenisha fanya hata kimoja. Hakuna mwananijua, hakuna nini. Like sikuchukulia eti kwa ubaya no. Chenazo zamani nimshukuru Mungu, nilikuwa proud na mimi kuona kwanza kwa wachezaji 25. Wenye walichaguliwa kwa jura wa Burundi dunia nzima. Ku 25 enimo. Na ingana nacheza nyumbani. Kunitoa wale wawili kubakia 23. Mimi kwanza nasikia raha. Kwa sababu nasikia kuna wale wakubwa tutangulia wenye walicheza, walipambana, sio jasho yetu sisi. Wenye walitesekea ile AFCON, miaka mingi walitafuta, walipata. Na nilikuwa pale jua kusupport tu. Wallahi kabisa. Kiro safi kwa jua kusupport, na siwezi kuzunika kwa sababu wale ni wakubwa zangu, na Mungu asaidie. Hata ikiwezekana sisi tukacheza hivi na waje zaidi tusaidie, jua nini tunahitaji wenyewe. Tunahitaji experience yao, itatusaidia sana. Mechi yako ya kwanza uko na kikosi kikubwa cha wachezaji wakubwa ambao umekumbana na kina Gael na wengineo, umecheza na Mauritania, umecheza mpira mzuri sana katikati ya uwanja. Ni siri ipi tuseme kwamba ilikuwa rahisi kukutana kucheza mechi ya kwanza katika kikosi hapa, tuseme kwamba ni kikosi cha kwanza na pia kwenye timu kubwa ya timu ya taifa ya Burundi inamba Murugamba? Haikuwa rahisi, maana haikuwa rahisi, lakini mimi naongea sana Cedric Hamisi. Ni brother mwenye anisaidia vitu vingi sana, sana sana. Anamwambia mama Yusufu unacheza nje. Ukija kucheza timu ya taifa, jikaze. Habiko fasili, lakini jikaze onyeshe difference. Uona mwana anacheza nyumbani, uona mwana anacheza hapa, kutokana ile watu wanakutia jikaze onyeshe utofauti wako. Donc ndio kitu kwa chini chukua nikaka mkichwa na kumbuka before game. Yani usiku wa leo kesho match. Niliongea naye sana, kanaambia peti usijipi stress. Usema mimi nacheza Europe, acha nionyeshe hivi na hivi no. Just focus mkicho chako useme. Acha nionyeshe difference chenye niko. Yani kama vile kuna pendi toka, nikaenda juu zaidi. Ndio. Na baadaye umekuja kucheza mechi ya Burundi hapa, mechi ya marudio ambayo Burundi iliweza kuifunga timu ya Mauritania bao 3-1 ukifunga bao la pili kwa kichwa. Tuseme kwamba mechi ile gisi ulivyoiona, kuchukuliwa kutoka katikati ya uwanja na kucheza ukuweka kwenye beki, ilikuwa urahisi pia hiyo? No, haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi, lakini niliona sina choice no. Ndo mkubwa mguli kata na kocha amenipropose mimi sikia kuna chia aliona naanza kusaidia. Na istoshi chance ilikuwa kwenye isha, nilikuwa nacheza ngani Malatia naona hii championa. Match tano za mwanzo nilikuwa nacheza Max. Kwa defense yetu kule alikuwa aliumia, so nikasema kule nilicheza wai nisije usema nijitolea sababu nchi yangu kitu kama hicho. Na baadaye ulichaguliwa kama man of the match katika mechi hiyo, tukaona kwamba Kizigenza tuseme kwamba ni captain ambaye ni nahodha wa timu ya taifa ya Burundi, anakuachia na kupa milioni 4. Wewe ilipokea, ulikuwa na uhakika au ulikuwa na matumaini kwamba unaweza ukapewa nahodha wa timu ya taifa anaanza kukuachia kupa hizo milioni 4? No, hapana. Sikuwa na uhakika na wala sikufikiria, na haikuwa hata plan yangu. Na lakini ndio nilisema heshima naona. Hata ucheze vizuri aje. Lakini kama una heshima na wakubwa zako, hakuna chanaweza kufika yako never. Hakuna. Chanaweza sema ni heshima tu, kwa sababu nishikaza nikacheza, akaambia peti hivi ulifanya. Mimi nakufelicitate kwa hichi kitu. Kisha nakwambia kama ni heshima na ile kushina wakubwa vizuri walitutangulia, inaanza kanisaidia kitu mbele. Apre pale ananiandikia message akanambia hizo franga zisikufanyi, ukatupa kichwa. Unaona? Hivyo ni vitu vidogo sana kwa maisha na utashikaga vya zaidi ya hivyo. Lakini sikufanya kile kitu kujionyesha watu. Nifanya kile kitu juu kesho kikusaidie, yani uone kama vile naweza. That's why nikupatia zile pesa. Kwa sababu gani?
napenda gisi unaishi. Nilifurahi gisi ulicheza, afu mpili desa ulijitoa, so kila mtu anza kubali kubadishwa tu siku ya machi na ulijitoa na kutokana disipline unafanya, ili nkupa kuraje na endelea utafika mbali. Ndio cha niambia tu hicho. Kuichezea timu ya taifa inamba Murugamba, kunaifanya CV yako ipanuke kubwa sana, kwa sababu nianza kusema ndo diplome ya jouer, kwa sababu sikuwa jouer na Messi pale anacheza vya aje, mwisho ni timu ya taifa. Hakuna kingine chanda kucheza hiku club me final nacheza timu ya taifa. Nianza kusema niko proud sana na nashukuru Mungu. Na katika timu ya Istanbul wanakuchukuliaje? Ah, niko fresh, niko fresh na mshukuru Mungu. Naona kuna pendi toka nikaenda pangine, naona pako tofauti. Kuna tofauti wa Malatya na Istanbul. Ndio, ile ni timu kubwa sana kaka. Sana sana sana. Yaani miaka mingi ningeingia Premier Division, I think 2014. Yeah. Ndio ningeingia Premier Division. Kuna ngoti pressure mashabiki sana, naona kama Malatya hivyo, lakini kote ya technique za ma ekipe, gisi iko, gisi wajuro naishi, gisi staff is iko, na nashukuru Mungu sana, pako sawa. Kuna baadhi ya wachezaji wa Burundi ambao wamecheza Rwanda, wamecheza Tanzania, leo tunaona mambo ni mazuri, wamoja wana magari, wamoja wana nyumba. Nyange ye ni vipi? Mi bado sijafika huko, naona ndo maana gisi ni kwambia sijafika huko na sijakuwa na uwezo wa kufanya kitu chochote, hapana. Na kaka sini kwambia wakubwa zetu wenyewe walitangulia, kaka tunasema wanaocheza wacheza Rwanda, wanacheza wapi, tizama miaka yenyewe alicheza ni mingi, ndo Mungu akasaidia akapata hicho kitu. Donc kwa mimi naweza kusema hakuna chenye chafanya, sijana kitu chochote, lakini najikaza na nitazidi kumwomba Mwenyezi Mungu, nani kama kesho kuna chance kupata juu nifanye nini, nisaidie familia yangu. Na tuliona mmecheza mechi na Afrika ya Kati, Centrafrique Burundi, iliweza kugawa 2-2. Tuambie Nyange, kawaida mechi ile ilikuwa ni mechi ya kupata ushindi, lakini tuliona kwamba Burundi ilishinda kupata ushindi, labda wa kuweza kuipa matumaini ya kuweza kuitikia zingine finali za AFCON. Ni kitu gani ambacho mlikosa katika mechi ile? Tunaweza kusema kuna cha tulikosa. Hakuna hata kimoja, lakini Mungu akupenda, kwa sababu mifano iko mingi sana tena kueleweka. Tazama sisi Burundi na Gabon, ni hawezi kutia kulevo sawa, unaona kihistoria, tazama hata kwa wachezaji, lakini sisi tujikalifia mbele ya Gabon na si kutolewa, ile ni funzo na ni changamoto, unaona. Azufango tini kalaumu, hapana, sikufurahia, lakini sasa ngoti nikafanya umie kichwa sana, no. Tunaweza kusema ni vilifika. Mwenyezi Mungu atakuwa ile situation atakao nini yetu, sitafanya kitu gani, ubie après utawaza kitu gani. Donc so, hakuna cha tulikosa, naweza kusema ilikuwa Mungu akupenda tu. Na wengi walisema walimlaumu Jimmy kuona amekuchezesha pale kwenye central back. Wewe kama watu kama wewe unawaambia nini? Siwezi kuambia kitu, naona. Hakuna mtu anaweza kufanya kitu. Na hicho tulikuwa tunaongea hapa kwa watu tutasema interview za Urofa. Unaona? Hapo sasa yani usipata 100% watu kusupport. Lakini wale wanao kupinga sio baya pia, kwa sababu unahitaji wale jonde kutoka kwa step ndio step nyingine. Na ni mchezaji gani hasa wa Burundi Ndayishimiye Yusuf Nyange anapenda kuliko? Mimi anajulikana. Miaka tu siwezi kuchange na sisemaje hicho kitu kiunafiki, unaona. Mimi napenda sana Gisi Mansari anachezaga Piro. Na ni mtu mwenye niangaliaga toka zamani, kitambo sana. Toka ningali mtoto anda kuchungulia vya kustadi kumbania kuingia. Na mpaka leo nile mmoja ndo nasemaga, sio sema eti nasema jua kujitoa wala nini, ndo maana sema mtu akiniuliza ushauri, mimi napendaga Burundi ni Mansari. Na ni kitu gani hasa unapenda kwa Mansari? Anajua mpira sana jo. Wallahi anajua mpira sana. Sana sio ya kudanganya. Niko siri hata uikae vipi kama mtu unasema acha niangalie mtu gisa anacheza mpira. Kaka anajua mpira sana. Kucheza European bahati tu na ile kuji. Na Mungu kumuomba akusaidie unatoka, lakini kwa ule brother ni level nyingine kaka. Nampenda sana gisa anachezaga sana. Yeah, uko katika timu ya Istanbul Uturuki. Umeridhika au bado unahitaji uendelee mpaka upate timu zingine kubwa kubwa, uchezee katika timu zingine kubwa kubwa? Naridhika. Cha kwanza naridhika kwa sababu sio nyumbani na sio sasa nakuja kucheza nyumbani. Naridhika cha kwanza sababu nahitaji vingi. Na kama binadamu tuko na tamaa, kini kwanza pasha kumshukuru Mungu achenye huko nacho, kuchenye huko. Alafu unajituma kwa kuomba kingine cha mbele, Mungu asaidie kitokee. Lakini akisumbati niko stress, tamaa, hata ndefa sifla never. Sina. Lakini ndoto yako ni ipi sasa? Ndoto yako ni kuchezea timu ipi? Ndoto yangu mimi ni kucheza pale kwenye nifike ni mfano kwa wengine.
siwezi kuchagua timu fulani, no. Ndio tangu mimi kucheza nifikie ku level ambayo mimi niko pale, lakini kama vile nchi yangu inaonekana, kwa sababu wakubwa walitangulia Saidi washavifanya, vile ni washavifanya, Gaile washavifanya. Lakini mimi nia yangu nataka nifikie kwanza pale wakubwa zangu walifika pale, kisha nizidishe zaidi ya pale, ili na mimi kesho niingie kwa list ya wakubwa zangu nionekane kama vile bwana. Mimi niko nacheza, lakini wanaona nchi kule nyuma yangu, unaona. Juu nikifika pale nitakuwa proud, kwa sababu ni vingi sana wanaweza kujulikana, ni wengi sana wanaweza kupata chance. Kama si naweza kusema nilipata hii chance kufika hapa kwenye niko Saidi alitangulia, alipita tiki. Vera na shafanya bila hatari, Gale shafanya bila hatari, Papi alipita pale. Donc pako kwa wazee tu alitangulia ile njina. Si kama wadogo. Sio kutaka kupinzana wale wakubwa. Hapana. Si mzama wale kwa wazee tu alifika kitu gani tu wasikilize, watusaidie juu Papi alifika. Si tungali wadogo tu kwa miaka mingi tufike zaidi jwani kukutana na wengine. Tuende mbali. Siku zinazokuja tuliona walikuchagua kama mchezaji bora wa diaspora, umeshindana na wakubwa zako Gaele, Saidoni Bazongiza. Ulikuwa na matumaini kwamba utachaguliwa? No, sikuwa hata nawaza na wala kwa hata mwakili yangu. Lakini nilipigwa tu simu akaniambia pakwa juri watatu watakuwa watawapatia zawadi ajiri bora wa mwaka. Okay, chanza nishukuru Mungu. Acha pili niko siri wote walikuwa proud sana sana, kwa sababu ni watu wenyewe hata nicheza game kule wananiambia piti hapo alikorogana, kosoa hichi, kosoa hichi, kosoa hichi. Niko siri wako proud sana kuna mimi nichukua ile tuzo sana. Na leo hivi kuna baadhi ya wachezaji ambao mko nao katika timu ya Edlen North Fighter, kuna wachezaji ambao wapo mjini tu hapa ambao mmecheza nao, ni kitu gani hasa unaweza kuwapa, ni ushauri gani ambao unaweza kuwapa? Mimi naanza kuambia ni wasikatiki, like wasikatiki nguvu, unaona, kwa sababu kwanza wanapaswa ku accept kama challenge zipo, na challenge ziko unapaswa kuzivumilia, unaona, kwa sababu sio wenyewe tu ngavile Burundi maximum in general, kwa vile vidogo tunasaidiza kwa familia baadhi ziko sawa, lakini zama yani kwa watu wenye wanazunguka mimi tizama familia zetu sote hapa tulitokea sisi kutakuwa maskini sana. Si wote sana sana kabisa, yani hakuna hata mmoja mwalizaliwa familia kitajiri. Si wote tuzaliwa familia zenye tutapasha kutafutisha tuazimane vitu ndio tufike tufike fasi, unaona. Chanza kuambia ni kile kwanza atie Mungu mbele na uvumilivu na kuamini kama vile hichi kitu namuomba Mungu ipo siku itafika. Sio leo, sio kesho itachelewa, lakini kitafika tu. Kuna baadhi ya wachezaji wanatoka katika familia za kimaskini, lakini wakiwa matajiri wanasahau kule ambapo walipotoka. Nyangeni hivyo? No. Siwezi, mimi siwezi kuwa hivyo kutoka na gisi maisha yangu gisi niliishi. Watu wananijua mimi, wananijua na gisi niko. Ndio maana nilikuta hapa, niko na ndugu zangu na niko na ile watu wenye kwa familia yangu tu. Ndio maana nanisema chinaanza kusema ni kumomba Mungu, yaviko virahisi na naviko virahisi, kwa sababu wajua hapa kile kitu unaweza kushika kidogo kafanya akili ikazunguruka. Kisha naanza kushukuru niko na wakubwa zangu naekaa nao hapa wanisaidia. Sio kwamba tingo mkamilifu na sometimes niko wrong, lakini wananiambia piti hapana. Mimi si uko hivi lakini pako njia sio yako, sio maisha yako, usiji kuforce venye kuzoea, unaona. Lakini ni wapi peke yangu. Ni kwa shabadika kama wengine, unaona. Donc ndo maana nikutana na familia yangu, na wadogo zangu wote hapa. Sababu ya watu wenye naishi nao, wakubwa zangu niko nao karibu, wanishauri vitu vingi sana. Kuna tetesi ambazo zilikuwa zinasemekana kwamba Ndayishimiye Yusuf Nyange amekuja Burundi kuoa, ni kweli? No, wacho itu siwezi kuongelea. Siwezi kuongelea, na ikikifika ni jambo la kheri, unaona. Na ndo nia yangu mimi, naomba kila siku Mwenyezi Mungu ifike wakati na mingo na familia, unaona. Sio kitu kibaya na siwezi kuficha ikifika, kwa sababu nikioa kuna mwani lazimisha kuoa na kuna mba naanza kunikataza, kwa sababu kitu chinaanza kusema ni wazazi wangu wawili. Siwezi kufacha kitu ziwashirikisha. Donc kionyo nikiwashirikisha, nikiona wakati ilienea na wakinambia fanya hivi, mda ulienea, jichunge na hivi, chunge na hivi, ntatia wazi, kwa sababu kwangu mimi naona kama kitu cha kawaida sana. Siku zinazokuja pia tuliona wachezaji wa Edlen North Fighters wanacheza na nyie wachezaji ambao mnacheza nje, mliwahi kuichezea timu ya Edlen North, lakini baadaye tunaona pia mlimpa msaada mkuu wa chama cha soka kiwa pia ni ambaye ameunda timu ya Edlen North, mheshimiwa honorable Reverend Kurio. Tuambie idea hii toka wapi ya mpaka mkumbuke mseme tunampa msaada wa mifuko 100 ya cement ili aweze kujenga uwanja ule wa Peace Park Complex Nkurunziza.
cha kwanza anaona mzee, mzee wazi kumpa msaada, anaona kwa sababu iko na kila kitu. Like yani mifuko, ile mifuko tulimpatia kwa zawadia, ni zawadi. Like dakika zero. Yani akitaka hata sasa hivi anavifanya. Lakini akumunga kwa kutoka kwa mazoezi. Tukaongea tu kama mtaani, kwa ongea na mabano simu. Nikamwambia sasa jo, unaona tufanye hivi. Kaka kuchukuzana tu, jo shule yako pale tunachukuzana aga sana. Tukamwambia mtu atatu wafunge tu hivi. Yani kama blood. Hapo wewe kuongea, tukamshirikisha rafiki yetu mmoja yake, Keita anacheza Brookinzo. Tukamtia pale, yeye ndo akasema kwa sababu ndo alikuwa anajua tu ya ma connection site ya massive, ni yako iko faster. Akasema hicho kitu msichukuli kawaida, tena inabidi tufanye kitu juu hakuna anacho kifanya hapa nyumbani. Na hapo pale tukatia shule tu ngumu kwa sababu zamani, tukamtia na kocha, kocha akamfikishia mzee, mzee akachukulia serious. Ile mzee kuchukulia serious tukasema sasa mzee ashafanya hicho kitu, sita kufanya nini, na tunacho kumpa. Ukimpa franga hauna uwezo, unaona. Tukasema acha ifa kitu chenye basi chekitakuwa simboli mbele za watu wataona. Tukasema matafari haiwezekani, na ndo ya kusema unapaswa kutia wakubwa fasi kwa sababu na waheshimu juu hakuna chaweza kufanyika. Mimi si mtu anza kuona mshinda kipato afanye mejuri ya kuzaliwa mbele yako, na kai yetu ya mpira washaipitemwa na vingi sana mwakili kutushinda. Tukamtia tambwe, tukamtia na artiri tamona kata ushara kasema beti zangu mchemi naona vizuri hivi mzee kwa jenga master de nini tufanye symboli tasaidie. Ndio maana tukafuka tuachanga pesa sote tukatia ile mifuko ya sima pale. Siku zinazokuisha ulitoa interview ukasema kwamba yule ni baba, ni baba amekusaidia vitu vingi. Leo hivi ni vitu vipi ambavyo unaweza ukafurahia, aidha unaweza kujivunia kwamba mkuu wa chama cha soka aidha honorable reverend Kurio aliweza kukusaidia wewe hasa kwenye kariera yako? Chanza kusema ukiniona mimi hapa ni yeye. Leo pe mimi sufuniko ni yule mzee. Kweli watu wengi wajui na mtu azikupendwa na wote. Pako bazi wanampinga, anasema mzee hivi mzee hivi, lakini mtu kimjua mtu kwa ndani kaka. Ndio sasa waeleze gizi mzee alivyo. Siwezi kuambia na sina ulazima wa kuforce waamini, unaona. Ni ile kusema roho mbaya usikupendwa na wote. Na lakini venye mtu ukiangalia na macho kuna vile mzee anafanya vitu gani. Anisaidia vitu vingi sana. Yaani si chini kuambia aje. Yaani hata kupata hii akili ya kuongea na watu. Ni vingi venye nikikaa naye akiniambia fanya hivi fanya hivi, ushauri anipatiaga. Nanga mbani kitako mwingilia yule mzee. Hakuna chanzo cha kumaliza. Kikwanza cha kusema mbana namshukuru sana. Kwa sababu pia nitoa na pia nifikisha leo. Sina cha kumlipa. Cha kumlipa mimi ni kufanya niendelee, nisianguki, nisishite. Niendelee kwenye njia na nifike mbali zaidi. Niko si hayo ndo malipo yangu mimi, kwa sababu atakuwa proud atasema ni mtoto nililiaga. Itoaga kule kwa maskini ndio anafika fasi fulani. Njoo kitu naweza kusema hicho ni mimi tu nisirudi nyuma. Njoo zaidi naweza kumpatia. Na siku zinazokuja pia alisema kwamba anamaliza sasa mandaa yake, tuseme kwamba anamaliza mandaa yake ya kuweza kuiongoza chama cha soka. Ni kitu kipi ambacho wewe utamkumbuka mheshimiwa honorable reverend? Utamkumbukia kwa reverend kuri. Unaona mimi zani kama kuna kitu ambacho mtu ukiona mzazi wako anaweza kumkumbukia yuko. Tanki angali mzima na unaweza kuongea naye na bado anakuita na kushauri. Tunaanza kusema ule ni baba wangu mimi, niseme kukotea mpira hata kinyume na mpira ni mzazi wangu, kwa sababu ashanisaidia vitu vingi siwezi hata kusema hapa. Lakini tunaanza kusema ni kumwombea tu kwa Mwenyezi Mungu amsaidie mzee, amlinde na magonjwa na amlinde na watu ambao kusudia kufanya kitu kibaya kwake. Namshukuru sana. Namshukuru sana kwa sababu nikiangalia kwa nilitoka kaka, mimi najua historia ya maisha yangu. Niangalia pia nilitoka na mpaka leo nafika hapa. Nasimama hivi. Kule mzee alipambana vitu vingi sana kaka. Sana. Mimi si haonekani mwatu, lakini kwangu mimi nipambania sana sana. Yaani maisha yangu. Namshukuru sana na nitaendelea kumheshimu kama mzazi na siku zote nitakuwa nyuma yake. Yaani achataniambia usifanye hivi, ndio hicho hicho. Hata wengine aja anambia sifu usifanye, lakini president akisema wewe fanya hivi direct nafanya. Neno la mwisho kwa mashabiki zako, marafiki zako na wengine. Chanzo nda kusema na washukuru sana na waendelee kutusupport kama sisi sema, na watu wengi waangalia vitu kama hivi
Ni sisi sisi, unaona. Zile familia tu. Zile za kimaskini. Kule kule pe tulitoka. Zidi kusupportiana. Ndio che mimi naanza kusema tusupportiane, unaona. Tusinaleta kusema kama wanyo watu walitutangulia. Ndio tulisikia story nyingi, unaona. Fulani hataki fulani afike fasi, fulani hataki hiyo, hataki hivi. Sasa usema ule maskini wetu tukiujenga fasi moja na tukitia mapenzi. Tunaanza kufika fasi nzuri sana na tukakuwa na mapato sote kwa pamoja, unaona. Mimi sisi leo mmoja kutoka miaka 20, miaka 7 mingapi, lakini sote tutafika. Mimi nawapenda sana na endapo tukiwa tunakosea watuelewe, kwa sababu sisi pia ni binadamu, unaona. Hatukusudi kumuumiza mtu, hatukusudi kumuuzi mtu, lakini tukikosea watusamee na tuzidi kuomba kwa Mwenyezi Mungu inshallah. Na ego ngira mwumvise bitari bike, uyo ni Ndayishimiye Yusuf Nyange, umukinyi mpuzamakungu w'Umurundi asanzwe akina mu gihugu cha Turkey, mugwi wa Istanbul. Ngira mwumvise bitari bike aho yashoye gusigura carrière yiwe y'umupira w'amaguru n'ivyagiye bimuranga mu mupira w'amaguru. Kayo ndabashimira mwese mwashowe kudukurikirana muri benshi, ndetse nkabonyeraho nakage ko kubifuriza umunsi mwiza, mubandanye mukurikirana ibiganiro bica kuri Induni TV. Bye bye.